Thank you for the contributions. Next is Honorable Caroline Ngeleche, ELGEYO Marakwet. Shukran, Bwana Speaker. Mimi nitaomba niongee kwa Kiswahili. Sipokuwa Kiswahili yangu ni ile inaitwa kukumkia ile cocktail. Iko Kiswahili mufti, Kiswahili sanifu, Kiswahili fasaha na hata Kiswahili kalenjin. Lakini nitaongea hivyo kusudi watu wangu wa ELGEYO Marakwet wapate kuelewa ile ninayochangia. Mimi hapa nataka kuunga mkono dadangu Cecilia kutoka county ya Turkana. Mr. Speaker, Bwana Speaker, ukiangalia hii banditry ama hii wisi wa mfugo katika bonde la Kerio imelete maafa mengi sana. Kama ELGEYO Marakwet kwa mwaka huu tangu Januari 20 watu zaidi ya 20 wamezikwa. Wakiwemo watoto, kina mama na hata watu wa kongwe. Bwana Speaker, hili janga ni kitu ya aibu sana katika bunge letu tunapoendelea kuongelea kwa sababu saizi dunia mzima imeendelea watu wa wauani, watu wa nyanganyani mifugo, emaciated animals. Watu saizi wanaongelea maneno ya climate change, technology, cyber na vitu zingine ambayo imeendelea katika dunia hii. Lakini pale, sisi bado tunalia sana. Mimi ni women rep wa ELGEYO Marakwet County. Pale ELGEYO Marakwet County, sisi tuko na baraka. Ardhi yetu ni nzuri na inaweza zalisha mazao ya kulisha sisi. Lakini kila ujao mimi nikikutana na Mheshimiwa Rais, mimi kila siku ninaomba tu na mwambie unisaidie relief food. Sababu ni hii, kwa miaka tano imepita, watu wa bonde la Kerio, ELGEYO Marakwet, hawajaweza kupanda na kuvuna. Kwa sababu wale majangili wana cross pale River Kerio na kuwavamia wanapofanya kazi zao. Na saa zingine wengine kabisa wamemea pembe. Wanangojea watu wapande watermelons, wapande nyanya, alafu wanalete mifugo yao. Na nimewauliza wao mara mingi kwa nini mkija kuchunga mnakuja na bunduki. Wanasema ng'ombe iwezi kuchungwa na fimbo. Bwana Speaker, pale sisi tumesononeka sana. Kuna mashule ambaye haina wanafunzi tena kama Kerio Valley Secondary School. Wanafunzi walihama kwa sababu ya hiyo shida insecurity. Kwa saizi tunapoongea, watu wengi pale wamekuwa wagonjwa wa kiakili na mawazo. Uwezi kushinda ukiendelea kuwaza kama Mkenya wa kawaida ilhali haujui nini itakufanyikia kesho wewe na watoto wako. Mara mingi wa Kenya tunaongelea kuwa vijana waandikwe kazi. Wapale Kerio hawapati hata nafasi wakuja Kenya, wakuja Nairobi kuhustle. Kwa sababu wanaofia kuwa tunapotoka makwetu, wale majangili wanakuja na kuvamia kina mama zao, bibi zao na watoto pale. Wamebaki wenyewe ili kuangalia tu na kungoja walio lijua. Bwana Speaker, mimi ninataka kusema hivi. Hii maneno tumeongelea sana. Na saa zingine haina goodwill ama ile watu ambao wanataka hii jambo liishe. Mimi mara nyingine kama juzi nimesikia mbunge wa Sigor Lochakaponga akiuliza anataka kujua ile ng'ombe waliwawa na polisi wadhafidhiwa lini. Nikasema heri yeye. Sisi nani atarudisha maisha ya binadamu? Kwake yeye yule mnyama ni muhimu sana kuliko maisha ya wasichana wamewasta na wadogo waliwawa juzi. Kuna mzee mkongwe aliwawa juzi, lakini yeye anaweza simama tu kidete katika hii bunge na kusema anataka apate fidia ya ng'ombe. Na hiyo ng'ombe hata haina afya, ni ng'ombe yenye hata mimi naweza kulipa mimi mwenyewe. Hiyo inamaanisha kuwa ubinadamu kwa wengine wetu imepotea kabisa. Mara mingi ukiona mheshimiwa wa Baringo Chematia akipiga kelele, mimi namuelewa. Kwa sababu pale sisi tunalia mara mingi. Tumelia na ni uchungu sana. Uchungu kuona mtu amehama kwake, si kwa sababu na kama auelewi Bwana Speaker, Baringo Tiati ama Sigor ambapo anapoishi hakuna nyasi. So watu wa ELGEYO Marakwet hawafugi kwao kwa sababu hakuna chochote. Wao wenyewe ndio wanakuja katika ardhi yetu na kutusongesha na kuendelea kutusongesha. Tukiwauliza wanatupiga risasi. Mimi ninataka kusema tu serikali haki iangalie tu kwa sababu sisi ni Wakenya kama wale wengine. Sisi tuko na haki ya kuishi kama wale wengine. Na pia hakuna vile tutaendelea hata kimasomo hata tukiwapatiana free secondary education, free kila kitu, free barabara, free maji, kama kuna security. Inafaa tu kama inawezekana basi, inafika kiwango, tunaweza omba tuhamishwe pia na tupelekwe kwa kambi ya wakimbizi.
tukue tu wakimbizi katika ardhi yetu. Kwa sababu mahali imefika, bwana speaker, imekuwa, hatuwezi tolerate anymore. Imekuwa chungu sana. Bwana speaker. Very well, I think you have delivered. And very well, we had to give you that chance because you had a challenge with your card. Otherwise, the interest on this motion is high, but I will just follow the list and I'm sure.